wengine walichaguliwa, walienda bunge kwa sababu ya nguvu ya Raila Amolo Odinga, kwa sababu ya nguvu ya Amazon Jeffwa Kingi, na kwa sababu ya nguvu ya ODM na vile vyama vingine. Ndugu yangu, kwa heshima, with all due respect, badilisha jazz. Kama wewe ni wa Man U na leo hii ungependelea kwenda Arsenali, vua jazi ya Man U turudishie uende kule wendako. Wakati wa kuzurura haujafika, na mimi ningeomba kila mmoja abaki pale pale kwa heshima ya sheria ya vyama. Ukianza kama wewe ulichaguliwa na Kadwasili au ODM na unaanza kupigania debe mtu ambaye yuko katika chama kingine, hapo tayari kisheria unaenda sivyo. Tunataka kuambia na mapema, kama Kilifi County tumekataa na tunakataa zaidi. Ningeomba wale wa ODM wabaki pale walipo kama ni kufuata sheria, na wale wengine kama sisi wakina Mataki tubaki pale tulipo. Wakati wa kisiasa tutaamua pamoja. Sasa tufike hata 20 ndio tukaenda kuingiliana mambo ya siasa. Wameanza mambo mbio sana. Sasa kama walichaguliwa Nairobi, wacha wabaki Nairobi na meli zao. Sisi wache tubaki huku, tutazungumza na wananchi na tutawaambia ule ukweli. Na kama umeolewa na mume mmoja unataka kutafuta mume mwingine, sasa hata kama mume mwingine wa nini?